Naam, Wafula Chebukati kaweza kutoa masaa 24 atakuwa ameweza kutimiza hadi ya kuweza kufikisha ushahidi mbele ya Raila Odinga na kuweza kuwajuza wananchi kila kitu ambacho kiliweza kuendelea kilichoweza kutokea 2022 licha ya makosa ambayo yaliweza kujitokeza na licha ya mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kutokea na hadi ambayo taifa liliweza kusimama katika hadi ya msisimko kubwa na dawama nyingi zikiweza kuendelea kumdondokea, basi naambi kwamba siku leo kaweza kuzungumza na kusema kwamba si ndani ya masaa 24 kuanzia hivi sasa, basi ushahidi unaweza kwenda kupatikana na kuweza kukamilishwa na kuletwa mbele ya Raila Odinga. Lakini licha ya kuweza kumpatia Raila Odinga ushahidi, basi vile vile ataweza kuzungumza yote yaliweza kutokea, nini haswa chanzo kikubwa, kwa sababu alikuwa hatoi maelezo mazuri na alikuwa amesimama katika nafasi ya kuweza kuendelea kumtetea Rais William Ruto na kusema kwamba William Ruto aliweza kushinda na hakuna uchakachuaji wote ambao uliweza kujitokeza na hakuna ubaya wote ambao uliweza kujitokeza 2022 katika uchaguzi mkuu uliweza kupita. Lakini baada ya yote kuendelea kutishiwa na baada ya mambo mengi ambayo Raila Odinga ameweza kujitahidi kadiri jinsi awezavyo dhidi ya kuweza kuhakikisha anampindua William Ruto, lakini kwa kuweza kuendelea kumbembeleza Wafula Chebukati ambaye alisimama katika hali ya mapambano makali dhidi ya kuweza kuhakikisha hata kura moja ya kiongozi yote haipotei, basi naambi kwamba leo kaamua kufunguka yeye kama yeye na pia ataweza kutuelezea wananchi kiundani zaidi baada ya masaa 24 kuweza kutimia, kwa sababu tayari anafahamu mbinu fika ya kuweza kupata ushahidi huo na yeye ndiye anafahamu fika ushahidi uko mahara wapi na wapi ambapo pana ushahidi unaokamilisha ya kwamba Raila Odinga ndiye mshindi. Kikubwa zaidi, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo ni nzuri na pia inatuvutia sana, kwa sababu haikuwa rahisi kuweza kuona mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea na mambo ambayo Raila Odinga alikuwa akijitahidi kadri jinsi awezavyo kwa ajili ya kuweza kuyatimiza, lakini yalikuwa hayatimizwi, basi tunaamini kwa sasa yanakwenda kutimizwa na yanakwenda kutekelezwa haraka ipasavyo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Hivyo basi itakuwa vizuri kabisa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, ili kusudi wakati wote na muda wote hujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengine zaidi tutakuwa tunakufikishia hapo hapo ulipo wewe, ndugu kipenzi msikilizaji. Basi unaambiwa kwamba risha yeyote ambayo Wafula Chebukati ameweza kujitolea dhidi ya kuweza kuhakikisha ushahidi utaweza kupatikana, lakini kuna jambo ambalo kaweza kulizungumza na jambo hili litaweza kuleta wafadhali kwa angalau kidogo kuweza kuwapa matumaini wananchi ambao wako upande wa Raila Odinga na viongozi wote ambao wamekuwa kipambana kwa kuweza kuhakikisha Raila Odinga anakaa katika mstari mzuri na Raila Odinga anaipata haki yake. Kwa hiyo kama tayari ameamua kuweza kujitolea kwa kuweza kuhakikisha usalama wa Raila Odinga unapatikana na haki ya Raila Odinga inapatikana, kwa hiyo haina mbaya na wala haina kanoma, nasi tuweze kuungana katika hilo kwa ili ya kuweza kuendelea kuangalia yapi ambayo yatajiri ndani ya taifa letu. Je, Raila William Ruto ataweza kukubali ama kuruhusu kuweza kuachia kiti cha urais wakati yeye ndiye urais mwenye sauti na hakuna ambaye hapendi kuwa kiongozi na hakuna ambaye anatamani kuendelea kuishi maisha ambayo si ya uongozi, kwa sababu aliweza kutumia gharama nyingi katika kampeni zake na aliweza kutumia muda wake sana kuendelea kuwashawishi wananchi. Itakuwa je leo aweze kuachilia kiti cha urais kirahisi namna hii? Kwa hiyo itakuwa ngumu ama itakuwaje? Kikubwa zaidi, tuungane tu katika habari nzuri ambayo siku leo Wafula Chebukati kaamua kufunguka na kuweza kusema kwamba ataeleza kila kitu ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 kuanzia hivi sasa, basi ushahidi unaweza kwenda kupatikana na kuweza kukamilishwa na kuletwa mbele ya Raila Odinga. Lakini licha ya kuweza kumpatia Raila Odinga ushahidi, basi vile vile
ataweza kuzungumza yote yaliweza kutokea, nini haswa chanzo kikubwa, kwa sababu alikuwa hatoi maelezo mazuri na alikuwa amesimama katika nafasi ya kuweza kuendelea kumtetea Rais William Ruto na kusema kwamba William Ruto aliweza kushinda na hakuna uchakachuaji wote ambao uliweza kujitokeza na hakuna ubaya wote ambao uliweza kujitokeza 2022 katika uchaguzi mkuu uliweza kupita. Lakini baada ya yote kuendelea ya kutishiwa na baada ya mambo mengi ambayo Raila Odinga ameweza kujitahidi kadiri jinsi awezavyo dhidi ya kuweza kuhakikisha anampindua William Ruto, lakini kwa kuweza kuendelea kumbembeleza Wafula Chebukati ambaye alisimama katika hali ya mapambano makali dhidi ya kuweza kuhakikisha hata kura moja ya kiongozi yote haipotei, basi naambi kwamba leo kaamua kufunguka yeye kama yeye, na pia ataweza kutuelezea wananchi kiundani zaidi baada ya masaa 24 kuweza kutimia, kwa sababu tayari anafahamu mbinu fika ya kuweza kupata ushahidi huo, na yeye ndiye anafahamu fika ushahidi uko mahara wapi na wapi ambapo pana ushahidi unaokamilisha ya kwamba Raila Odinga ndiye mshindi. Kikubwa zaidi, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo ni nzuri na pia inatuvutia sana, kwa sababu haikuwa rahisi kuweza kuona mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea na mambo ambayo Raila Odinga alikuwa akijitahidi kadri jinsi awezavyo kwa ajili ya kuweza kuyatimiza, yalikuwa lakini yalikuwa hayatimizwi, basi tunaamini kwa sasa yanakwenda kutimizwa na yanakwenda kutekelezwa haraka ipasavyo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu, ndugu mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ndiye mara ya kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Hivyo basi itakuwa vizuri kabisa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, ili kusudi wakati wote na mdogo wote hujakikishi kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengine zaidi tutakuwa na kufikishia hapo hapo ulipo wewe, ndugu kipenzi msikilizaji. Basi unaambi kwamba risha yeyote ambayo Wafula Chebukati ameweza kujitolea dhidi ya kuweza kuhakikisha ushahidi utaweza kupatikana, lakini kuna jambo ambalo kaweza kutizungumza na jambo hili litaweza kuleta wafadhali kwa angalau kidogo kuweza kuwapa matumaini wananchi ambao wako upande wa Raila Odinga na viongozi wote ambao wamekuwa kipambana kwa kuweza kuhakikisha Raila Odinga anakaa katika mstari mzuri na Raila Odinga anaipata haki yake. Kwa hiyo kama tayari ameamua kuweza kujitolea kwa kuweza kuhakikisha usalama wa Raila Odinga unapatikana na haki ya Raila Odinga inapatikana, kwa hiyo haina mbaya na wala haina kanoma, nasi tuweze kuungana katika hilo kwa ajili ya kuweza kuendelea kuangalia yapi ambayo yatajiri ndani ya taifa letu. Je, Raila William Ruto ataweza kukubali ama kuruhusu kuweza kuachia kiti cha urais wakati yeye ndiye urais mwenye sauti na hakuna ambaye hapendi kuwa kiongozi na hakuna ambaye anatamani kuendelea kuishi